Naam, karibuni tena ndugu mpendwa mtazamaji kwa sehemu hii ya pili ambayo sasa fahamu zaidi. Tumetoka kwenye undani wa Biblia, sasa tupo kwenye fahamu zaidi. Kama kawaida yetu, leo tunakuwa wawili, lakini leo mwenzetu kidogo amepata dharura ambayo iko nje ya uwezo wa yeye kuwepo mahali hapa. Lakini hamna kilichoharibika kwa kuwa uko pamoja nami Mwalimu Malaki. Niendelee kukaribisha kwa moyo mkunjufu tena kwa pamoja nasi. Na leo kama kawaida yetu katika segment hii hapa tutamzungumzia mtu mmoja mashuhuri sana. Huyu mtu ambaye amefanya vitu ambavyo hatuwezi kuvisahau katika karne ya 20 na 21, bado anabaki kuwa na kumbukizi kubwa kwenye fahamu zetu. Ni Mwafrika mwenzetu ambaye amejitoa, Mwafrika mwenzetu ambaye ameona machungu ya Waafrika wengine. Ni Mwafrika mwenzetu ambaye hakukubali mateso ya Waafrika wengine. Licha kwamba yeye ameshapasua, ameshatoboa, lakini yeye akasema hapana. Pamoja na kwamba mimi nipo hapa, lakini wapo Waafrika zangu ambao bado wapo katika fungu, wapo katika ukoloni, wapo katika mateso. Na hapa namzungumzia si mwingine bali namzungumzia Léopold Sédar Senghor. Kwa wale wasomi wa mashairi, hili jina sio geni kwake. Kwa wale wanasiasa, hili jina Léopold Sédar Senghor sio geni kwao. Kwa wale wapenzi wa falsafa mbalimbali, hili jina sio geni kwenu. Lakini tumzungumzie huyu nguli, mwanasiasa, mtu hodari, mshairi, malenga mkubwa. Huyu ni malenga haswa. Tunaposema malenga wa Afrika, huyu sasa amevuka kiwango. Amekuwa ni mwandishi mzuri, amekuwa ni mwanasiasa mzuri, amekuwa na mwanafalsafa mzuri katika maisha yake, katika kipindi cha maisha yake ya miaka 95 aliyoishi hapa duniani. Bado amekuwa ni mtu wa faida kwa Afrika na sio kwa Afrika pia. Léopold Sédar Senghor ambaye alizaliwa Oktoba tarehe 9 mwaka 1006. Léopold Sédar alizaliwa tarehe 9 Oktoba mwaka 1906. Na tarehe yake ya kufariki ni tarehe 20 Disemba 2001. Tuangalie katika kipindi hiki kutoka 2006 mpaka 2001, huyu nguli amefanya kitu gani? Ameisaidiaje dunia? Ameisaidiaje Afrika? Amelisaidiaje taifa lake la Senegal? Huyu nguli kama nilivyosema alikuwa ni mshairi mzuri, malenga mzuri, mtunzi mzuri wa mashairi. Alikuwa ni mwanasiasa mbobezi. Lakini pia hatimaye alikuja kuwa rais wa kwanza wa nchi ya Senegal. Miaka ya 60 hadi miaka 80, takriban miaka 20, huyu alikuwa ni rais wa nchi itwayo Senegal. Chama chake cha Socialist. Lakini pia alikuwa na familia. Ndoa yake alikuwa na wanawake wawili. Angalia kwenye maisha yake alioa wanawake wawili. Mwanamke mmoja anaitwa Ginette Eboué ambaye ameoana naye mwaka 46, kwa maana 1946 mpaka 1956. Kwa hiyo naye kwa miaka 10 hapo. Baadaye akaja akamoa tena mwanamke mwingine ambaye baada ya mwaka mmoja akamoa mwanamke anaitwa Colette Herbert Senghor. Huyu amemoa mwaka 1957 hadi alivyokutwa na mauti. Alikuwa yupo na huyu Colette Herbert Senghor. Dini ya huyu nguli Senghor alikuwa ni Mkatoliki. Na alisoma elimu ya chuo kikuu cha Paris, Ufaransa, huko mji mkuu wa Ufaransa. Huyu Senghor alikuwa ni Mwafrika wa kwanza aliyechaguliwa kuwa mwanachama wa Académie Française.
Académie Française kuwa pale ni kwamba ni mtaaluma miongoni mwa wataaluma nchini Ufaransa kwa miaka hiyo, huyu alikuwemo. Nitakupeleka taratibu, utaona tu, nitakueleza sasa kuanzia, tutakuja kuanza baadaye huko nyuma. Kabla ya uhuru wa nchi yake, aliunda chama cha umoja wa kidemokrasia ambacho kinaitwa Bloc Democratique Sénégalais. Nitakupeleka taratibu, utakuja kuelewa alikuwa ni nani. Hadi sasa Afrika tunamtambua kuwa ni mtaalamu wa Afrika, mtaalamu wa mashairi, lakini mwanasiasa nguli, mkombozi wa Waafrika. Senghor tunamtambua. Huwezi kuwa mwanaharakati ukashindwa kuzisoma falsafa za huyu nguli Senghor. Huwezi kuwa ni mwandishi ambaye unapenda kuwa mwandishi mtunzi wa mashairi mbalimbali ukashindwa kumsoma Leopold Sedar Senghor. Leopold Sedar Senghor ni mtu muhimu sana Afrika, zaidi katika karne ya 20 na 21. Bado tunazifaidi falsafa zake na kazi yake, bado tunamuona bado yuko hai kupitia kazi zake ambazo ameziandika. Utunzi wake mahiri, utunzi ambao mpaka leo unaishi. Ndio tunamuona kwamba bado tuko naye katika muktadha wa uandishi. Fikaje Ufaransa? Mpaka amesoma chuo kikuu cha Ufaransa, mpaka amekuwa ndani ya Académie Française. Amekuwaje? Huyu Leopold Sedar Senghor alipokuwa na umri wa miaka 8 alianza shule ya primary. Ilikuwa ni shule ya seminari ya kipadri pale, wakampeleka akasoma, akafanya vizuri. Hatimaye akajiunga na sekondari, seminari inaitwa Rome Takatifu, Saint-Esprit kwa kilugha chao, kwa kimombo chao, kwa Kifaransa inaitwa Saint-Esprit Seminari. Baadaye akashauriwa aachane na mambo ya kipadri, asome mambo mengine ya kawaida tu, aachane na elimu ya kidini, maana alikuwa ni Mkatoliki kindakindaki. Akashauriwa na wazazi wake kwamba bwana, haya mambo ya kipadri achana nayo, hebu rudi kwenye elimu ya kawaida. Akaachana nayo. Alipomaliza masomo mwaka 1928 alikwenda Ufaransa kusoma lugha na baadaye kusoma sarufi ya Kifaransa. 1928 alikwenda Ufaransa kusoma sarufi, kusoma lugha ya Kifaransa, lakini pia kusoma sarufi ya Kifaransa. Nikurudishe nyuma tu kwamba Ufaransa, Senegal ni nchi ambayo imetawaliwa na Ufaransa. Ndio maana unaona tunazungumzia Ufaransa Msenegali, Mwafrika na Ufaransa wapi na wapi. Ni nchi ambayo imetawaliwa na Ufaransa, Senegal. Kwa maana hiyo, baada ya kusoma sarufi ya Kifaransa kwenye chuo kikuu cha Paris, baada ya masomo alipewa nafasi ya kufundisha kwenye vyuo vya Tours, unasema Tours lakini wao wanasema Tir, na Paris mwaka 1933. Senghor alikuwa ni mwalimu pale. Mwaka 1932 alipata uraia pia wa Ufaransa, baada ya kuona kwamba unajua wenzetu wa Faransa wao kidogo hii elimu walipata mapema sana. Faransa hana iana kwenye swala la uraia. Anapoona kwamba huyu mtu ana faida, anatija kwenye taifa letu, kukupa uraia ni kitu cha kawaida sana. Nani juzi umeshuhudia yule kijana aliyekwenda kuzima moto. Kijana alienda kuzima moto akaokoa watu kwenye gorofa refu sana. Yule kijana alikuwa ni Msenegali, I think. Alikuwa ni Msenegali. Moja kwa moja wakawa na hiana, wakampa uraia moja kwa moja na wakamuingiza kwenye jeshi la zimamoto. Na sasa hivi anakula maisha. Faransa wenzetu wao wakiona kwamba unatija kwa taifa, kukupa uraia ni kitu cha kawaida. Tena wanakubembeleza kabisa. Hilo ni kawaida yao. Tangu siku zake za masomoni alikuwa na urafiki wa karibu sana na mtu mmoja mwingine anaitwa Aimé Césaire. Huyu Aimé Césaire naye alikuwa ni Mswahili. Sio Mswahili, naposema Mswahili tumeshazoea. Naye alikuwa ni Mwafrika mwenzetu ambaye walikaa pamoja wakasema kweli hapa tuko Ufaransa tunakula maisha. Lakini ndugu yangu,
Leopold Sedar Senghor, hatuwezi kuishi maisha haya. Haya maisha sio maisha mazuri. Tuandae taasisi ambayo itakuwa ni taasisi tetezi kwa mataifa yetu ambayo bado yapo katika ukoloni. Kwa tunaposema watu ambao wamesaidia kuwatoa Waafrika, wamepiga kelele, wamepaza sauti kwa ajili ya wazungu waliokuja kupora mali zetu ya Afrika, mali zetu za Afrika, lakini pia kututawala kimabavu, ni hao watu wawili. Nao wapo miongoni mwao, wapo wengi wakina Kwame Nkrumah, wamo Mwalimu Nyerere, wapo wengi, wapo kina Patrice Lumumba, tuna kina Mandela, tuna watu wengi, wapo wengi, tuna Uhuru Kenyatta, wapo wengi. Lakini hawa pia Aimé Césaire na pamoja naye walibuni hoja ya negritude. Negritude maana yake nini? Negritude tunilete kwa katika lafudhi ya kinyumbani sasa. Negritude walipopotea kuwepo kwa utamaduni, ilikuwa ni issue ya lengo la kukuza kati ya Waafrika wote hali ya kutetea, ya kuachiwa huru Waafrika nao waanze kujitawala, wawe huru kifikra, wawe huru katika kila nyanza. Hao watu wakaandaa inaitwa negritude. Negritude lengo kubwa ni kupiga kelele, kuwapigia wazungu makelele, Waingereza kipindi hicho na Wafaransa, lakini pia na hao wengine hao ambao wametawala Angola, Mozambiki, ambao ni wakoloni ambao walikuja kutawala Afrika, kupora mali za Afrika, kuwapigia makelele kwamba sasa wakati umefika ambao sasa Waafrika wajitawale na sio tena kutawaliwa kama ulivyozoea. Hao watu Césaire na Leopold Sedar Senghor walikuwa ni mstari wa mbele huko Faransa, wakipiga makelele kwamba waachiwe huru wa Afrika, waachiwe huru sasa, waanze kujitawala, waanze kumiliki mali zao. Hao watu wakatengeneza negritude kwamba utamaduni wao nao uwe huru sasa. Utamaduni wa watu weusi uwe kama utamaduni wa mataifa mengine. Tusinyanyapaliwe, tusionewe kwa sababu ya rangi yetu. Utamaduni wetu na uheshimiwe. Utamaduni wetu uwe wa kipekee. Kwa hiyo Aimé Césaire Senghor, Aimé Césaire na Senghor wakawa mstari wa mbele kupigia makelele taasisi hii kwamba sasa na sisi tunataka uhuru. Na walikuwa nasema uhuru total freedom. Hatutaki tena kunyanyapaliwa, hatutaki tena kuonewa, hatutaki tena utamaduni wetu ufinywe, ukaliwe. Tunataka utamaduni wa Kiafrika na wenyewe uanze kujiendesha, ujisimamie na sio kama nyie mnavyotaka. Kwa hiyo utamaduni wa pekee na muhimu tofauti na utamaduni wa kizungu. Hatutaki tena zile tamaduni zenu za kizungu. Kumbuka hapo zamani kabla ya madhehebu haya, dini hizi kuingia Afrika, Waafrika walikuwa na dini zao. Waafrika walikuwa na imani zao. Waliamini kwenye miungu. Waafrika walikuwa na tamaduni zao. Walikuwa na mila zao. Walikuwa na namna ya kuishi, kwamba mtu anaishi hivi kabla ya dini haijakuwepo. Waafrika walikuwa wanaishi na walikuwa na maisha mazuri tu, ambayo sasa wazungu wakataka kuyanyofoa yale maisha na kutuingizia utamaduni zao. Sasa hawa nguli wawili, Aimé Césaire na Leopold Sedar Senghor, wao wakapinga hili swala, wakasema hapana, sisi tuna tamaduni zetu. Kwa nini mtulazimishe sisi kuishi maisha ya tamaduni zenu, kuishi maisha yenu? Walikuwa ni watu wa kwanza kupiga kelele. Mwaka 1945 baada ya vita ya pili,
na ushindi wa Ufaransa, alijiunga na chama cha kisosialisti huyu bwana Leopold Sedar Senghor. Akachaguliwa kuwa mbunge na hatimaye mwaka 1960 alichaguliwa kuwa rais wa kwanza wa Senegal. Akaendelea na kushika nafasi hiyo hadi mwaka kama nilivyosema 1980. Na aliondokaje kwenye madaraka? Aling'atuka mwenyewe. Huyu hakutolewa madarakani, bali aling'atuka mwenyewe. Katika hali hii, Aimé Césaire na mwenzake mshirika wake Leopold Sedar Senghor walitaka kwenye Negritude watu wajitambue, Waafrika wajitambue kwamba wao ni watu halisi na wana nafsi halisi, wana haki zao na wana mambo yao ambayo hayatakiwi kuingiliwa na mgeni yoyote. Sasa wakataka wazungu waishio Afrika na wale wanaokwenda Afrika waheshimu taratibu, waheshimu tamaduni, waheshimu mila na desturi za Kiafrika. Hii ndio ilikuwa maana ya kuwa na Negritude. Ichangia uzalishaji wa kuheshimisha mila zetu za Kiafrika na tamaduni zetu. Walipiga kelele kupitia taasisi hii kwamba wazungu watambue kwamba Waafrika nao ni watu, Waafrika wana haki zao, Waafrika wana uhuru wao, Waafrika wana mila zao, Waafrika wana tamaduni zao, na ziheshimiwe kama tamaduni zingine zote zile duniani. Sio kwa sababu umekuja Afrika, sio kwa sababu mimi ni ngozi nyeusi unataka kunionea kwa sababu ya wewe kuwa na ngozi nyeupe. Hawa nguli wawili walikuwa mstari wa mbele miaka hiyo, miaka 60, miaka 50 na miaka 40 na kupiga kelele, kutaka uhuru wa Afrika, kutaka mila na desturi za Kiafrika kuheshimika. Ndio maana tunasema kwamba huwezi kuwa mwandishi, huwezi kuwa mwanasiasa, huwezi kuwa malenga ukamsahau Leopold Sedar Senghor. Hawa waanzilishi wa Negritude ni huyu Aimé Césaire Senghor, Aimé Césaire na Senghor. Huyu Senghor, Aimé Césaire nilikwambia ni raia wa Martinica, na baadaye Leon Dumas, kuna mwingine watatu alikuja kuongezeka, alikuwa anaitwa Leon Dumas kutoka Guyana. Nchi ambazo zinazungumza Kifaransa pia, huko magharibi huko Guyana nayo. Kuna mmoja alikuja kuongezeka akaunga mkono falsafa za Aimé Césaire Senghor, Aimé Césaire na Leopold Sedar Senghor. Huyu Leon Dumas. Kwa hiyo hawa ni watu ambao hatuwezi kuwasahau katika historia zetu, hatuwezi kuwasahau katika falsafa zetu, hatuwezi kuwasahau katika ukombozi wa Afrika, hatuwezi kuwasahau katika kututetea sisi na mila zetu, sisi na tamaduni zetu. Kwa hiyo kama una lolote la kuniuliza, naona message zimeshaanza kuingia, naomba utumie namba hii, tumia namba hii ya simu ili tuweze kuongea zaidi. Kama una lolote la kuzungumza na swali, nimefundisha mengi toka saa 1:30 nipo hapa, saa 2 mpaka sasa hivi bado naongea na wewe. Huenda kuna sehemu ambapo hujanielewa, kuna namba ya simu hapo, hiyo hapo. Piga simu au tuma message yako, nitaiona, nitaisoma na tutaendelea kuweka mambo vizuri. Lakini hapa nazungumzia hawa na mapinduzi wawili kama sio watatu. Hapa tumeshamuongeza mwingine mmoja anaitwa Leon Dumas, ambaye naye ametoka Guyana, naye ameunga mkono jitihada za Leopold Sedar Senghor, lakini pia na huyu mwingine nguli Aimé Césaire. Hawa ni watu ambao walisimamia mapinduzi ya Afrika. Tunao wengi kama nilivyokueleza, tunao wengi, lakini hatuwezi kuwataja wote. Leo tumeamua tu kwamba tuwachambue hao wawili, hao watatu katika ukombozi wa Afrika.
Na kwa undani zaidi, wakati nasubiri simu yako na ujumbe wako ambao unaona kwenye screen yako hapo chini, nikujuze kwamba Leopold Sedar Senghor kuwa mwanachama hai, kuwa mtaaluma lugha ya Kifaransa Ufaransa. Kwanza kuna sehemu kwanza nikwambia kwamba alipewa uraia, afu akaja akawa mwanamke wa Kifaransa, akaja kuwa waziri, baadaye akaja kuwa mbunge, baadaye akaja kuwa rais kwenye nchi yake. Ilihitaji sijui nisemeje hivi, kuna msamiati ambao nataka nilete kwa Kiswahili, ujasiri. Ujasiri katika kipindi hiki tunaona kwamba miaka 40, miaka 50 bado mzungu alikuwa na kauli zote kandamizi. Lakini unaona walivyosimama katika kulitetea taifa lao. Unaona walivyosimama, hawakuliona tu taifa lao, lakini waliona Afrika. Kwamba Afrika inahitaji msaada. Afrika inahitaji ukombozi. Afrika inahitaji kuwa huru. Ndio maana tunasoma leo. Nataka ndio tu niseme kwamba sisi tunakaa tunapiga makelele. Hawa tunawasoma kwa sababu wamefanya vitu. Kama leo tunamkumbuka baba wetu wa taifa kwa sababu amefanya vitu ambavyo ni kumbukizi, vitu vya ukombozi. Na si kwamba tunamsoma tu Tanzania, mpaka nchi majirani ambako wamesimamia ukombozi. Leo tunamsoma, wao wanamsoma baba wa taifa kwa sababu alifanya vitu kwa ajili ya taifa lake. Lakini nje pia ya taifa. Huu koloni mamboleo ambao bado unaendelea, wapo watu ambao wameshasimama kuupiga marufuku, lakini sisi leo ndo tunaukumbatia. Hii ni shida nyingine. Tunataka turudi kwenye misingi ya waasisi wetu ambao huu koloni hawakuutaka, lakini sisi leo ndo tunaukaribisha. Tunamwona mzungu ndo kila kitu, lakini wenzetu wao walikataa. Mila zetu tunaziona kwamba hazifai tena. Tamaduni zetu Afrika tunaziona kwamba hazifai tena. Mimi kabila fulani bwana, hizi chapter na wakati. Ni heri niwe kama mzungu. Wanaanza kuvaa vinguo ambazo havina heshima. Watu ambao ungetakiwa kuheshimu huwaheshimu tena kwa sababu unaishi sasa maisha ya kisasa. Maisha ya kisasa ni utumwa ambao tunaona Leopold Sedar Senghor na Aimé Césaire wao waliukataa. Waasisi wetu waliukataa. Sisi ndio tunakwenda kukumbatia. Tunajipeleka kwenye utumwa leo bila sisi wenyewe kujua. Baada ya kusema hayo, mimi nikushukuru sana ndugu mtazamaji, na endelea kufuatilia vipindi vyetu. Mimi ni Mwalimu Malaki ambaye nipo na nitakuwepo kwa ajili ya kukujuza vitu kama hivi hapa, lakini pia katika kuleta tena undani na visa vya Biblia. Tukutane tena Jumapili ijayo kwa muda na wakati kama huu. Shalom, shalom taifa la Tanzania. Ni muda kwenda ibadani, twende ibadani. Mungu awabariki sana wote ambao umeshirikiana nami katika kipindi chetu hiki pendwa cha Jumapili. Asanteni sana.